Then. Kwani hujui kusoma? Wewe hiyo ndio shampoo? Aya. Na sasa bado unamwosha bila towel? Uwezosha mtoto bila towel? Wewe hata wewe ukioga unaoganga bila towel? Oh, na akimwagiliwa maji kwa t-shirt ataanza saa kuchenchu nguo tena. Lakini ni ufuangi nguo, so huwezi jua. He, utajulia wapi? Hiyo maji umeensure iko the right temperature? Lazima ikuwe the right temperature, usichome mtoto scalp. Staji huko sasa. Oh. Kwa hivyo utaji na wapi unajaribu kusema babako anakuosha vizuri kunishinda? No. You both do it the best. Okay. Ukimaliza kumwet basi umscrub vizuri huko ndani ya scalp vizuri. Umechome umascrub kabisa huko ndani ndio uchafu uishe. Ngoje tu mtoto aoshe. Sasa taji nani anamwosha ama ni mimi ama ni mimi? Alafu unajua atachoka mgongo, lazima ulantu kwa harakisha. Yeah, you have to try and hurry. Tu sasa utamchokesha. Na hii nywele tungeosha vizuri kama ungekuwa huko hapa. Nitakosa kuku hapa, alafu unajua nikienda kumshuka nipatie hata jangara. So unajua lazima tu nikue. Lakini hata nisipokuwa, kuna kitu unaweza fanya right kweli, hata nisipokuwa in your life. Lazima nikue, ndio vitu ziende vizuri. Maenda kisi uko slow. Tuende. Niende wapi? Lazima mtoto nione vile anaoshwa. Sasa kama ni first time yako kumuosha, siwezi kuacha na mtoto wangu. Siwezi kuacha na mtoto na kwanza ni kuacha na mtoto wangu umuoshe. Mtoto wako? Eh? Si ni mtoto wangu. Kwani ni wa nani? Ndio mimi si mzazi. Oh, ni vile tu na nataka ku make sure na muosha vizuri. Lazima umuoshe tu vizuri. Juu, hivyo vile unaosha sijui. Make sure una scrub uko ndani vizuri. Kwa sababu kuna kuanga na uchafu. Mafuta, nini. Kuna nata anajishika. Tati, sina kuosha nywele vizuri? Yeah, and this is your first time, remember? No. It is. It's not. In this house, yeah. But the other house, I was washing your hair. Oh. Then this is actually your second time. Or which time is it? I don't know. Anyways. Uko nyuma ujamosha. Hey. Where's you end up? Mi nende wapi na niko kwangu. Na ni mtoto wangu anaoshwa. Oh, mimi ziko kwangu, sio mtoto wangu anaoshwa. Mimi hata ushangaa. Wanaume. Hawezi fanya vile vitu zenye tunafanyanga. Hapa hizi. Ndio maana unaona tu vile unamosha osha hapo. I hope tu itang'ara. Mimi hata siko sure. Just pray and hope. Sikuoshangi yako. Unajua mimi wasicomplain hata kama isipong'ara. Oh. Na mtoto ni ajui kujicomplain. So lazima ni kuwa hapa ni ensure unafanya the right thing. Yeah. Sasa umefungua maji mapema hata inaenda tu to waste. This is just wastage. Ukifungua tu unakuwa sure umemaliza. Kuzi lazima uharakisha yake atachoka, please. Ay, man. Ungekuwa huko hapa tunaongea ungekuwa nilibanisha maji. Wem rings. Sum rings, sasa si unaona hiyo niko white. Sum rings tu malizane akaipoa.
X-ray. Kwa nini umeanza na mbele badala ya nyuma? Alafu tena unamvuruta, mtu anakuanga gentle. Unastahili complain. Taji uko sawa? Yeah. Alafu mtu anza kutoka chini akipanda. Si hapo pale unaanzia hapo juu. You start from the roots going up. Just make sure it's very perfect. You make it really straight. Just don't do half blow dry. Na temperature iko sawa? Mama, hiyo temperature iko sawa ama unachomeka? It's okay. Na mimi naona nikaa ni mob. Ama maybe too little. Wewe ndio una blow dryer? Wacha na sisi. Wewe. Sitaki unichome mtoto mimi. Alafu hii side ingine unajuita kauka, una concentrate tu na side moja. Lazima pia uko na blow dry side ingine. Uweze kuwa na blow dry tu one side, hii side ingine itakauka. Before even you done isha kauka. So waita blow dry ka ataanza kusikia uchungu. Ndio kwa tumefika huko kama ungekuwa hapa. Si utoke wewe. Niende wapi? Mimi si niko kwangu. Si kwa nini kitu ingine? Mi ateri ningekuwa tu ni mimi nafanya juu mimi naona tu hata you're not even doing a good job. Asikuje ufanye. Ah sasa ulisema ni wewe unafanya si ufanye tu. But sasa unajua ni melan. Nimejua sasa next time. Ati naona sema unataka kunisaidia. Sasa unanisaidia ni unafanya the wrong way. Nani anakufanyanga nyuma? Sini wewe, sini vile tu wasi complain. Mi hata naona mtoto anasikia uchungu. Ah, complain. Arakisha ufikie hapa mbele. Wezi uende.